Stahili kuomba na kuomba kabisa Bwana atende. Sine sawa sawa. Basi nataka twende moja kwa moja kwa neno asubuhi ya leo. Nitaepuka kidogo na mafundisho ambayo ninaendelea nayo. Nataka nifundishe jambo lingine siku ya leo, lakini tunabakisha somo moja ama mbili juu ya sadaka. Kwa hivyo tutamaliza tu hapo mbele tukiendelea hizo sadaka ambazo zimebaki. Leo nataka tusome katika kitabu cha Joshua 3 mstari wa 5 mpaka 17, na tutasoma pia Isaia 43 mstari wa kwanza na wa pili. Joshua chapter 3 verse 5 to 17 na Isaia 43:1-2. Nataka niongee juu ya imani ya kuvuka mto wa Jordan. Nataka hiyo ndio subject ambayo nataka kudinayo siku ya leo. Ninaamini ya Bwana tuko na katika kusudi la Mungu tunapoenda na kushiriki neno lake siku hii ya leo. Maandiko inasema ya kwamba kila neno ambao liko katika Biblia iliandikwa kwa ajili yetu. Amen. Na likatoka kwa kiwa limefufiwa na Mungu. Kwa hivyo tusome Joshua chapter 3, hapo ndio tunaanzia 5 mpaka 17. Ni somo refu, lakini ni vizuri kusoma ili tukizungumza tusizungumze nje ya kile ambacho tumesoma. Ndipo Joshua akawaambia hao watu, jitakaseni kwa kuwa kesho Bwana atatenda mambo ya kushangaza katikati yenu. Joshua akawaambia makuhani, liinueni sanduku la agano mkatangulie mbele ya watu. Hivyo wakaliinua na kutangulia mbele yao. Ndipo Bwana akamwambia Joshua, leo nitaanza kukutukuza machoni pa Israeli ili wapate kujua kuwa niko pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Akawaambia makuhani wanaochukua sanduku la agano, mnapofika kwenye ukingo wa maji ya Yordani, nendeni mkasimame ndani ya mto. Joshua akawaambia Waisraeli, njoni hapa msikilize maneno ya Bwana Mungu wenu. Hivi ndivyo mtakavyojua ya kuwa Mungu aliye hai yupo katikati yenu, na kwamba kwa hakika atawafukuza mbele yao yenu hao Wakanahani, Wahiti, Wahivi, Waperizi, Wagirgashi, Waamori na Wayebusi. Tazameni sanduku la Bwana wa dunia yote litaingia ndani ya mto Jordani likiwa limetangulia. Sasa basi chagueni watu 12 kutoka makabila ya Israeli, mtu mmoja kutoka kila kabila. Mara to nyayo za makuhani walichukualo sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakapo kanyanga ndani ya mto Jordani, maji hayo yatatirikayo kutoka juu yatatindika na kusimama kama chungu. Basi watu walipovunja kambi hili kuvuka Jordani, makuhani wakiwa wamebeba sanduku la agano waliwatangulia. Wakati huo ulikuwa wakati wa mavuno, na mto Jordani ulikuwa umefurika hadi kwenye kingo zake. Ilikuwa kawaida ya Jordani kufurika nyakati zote za mavuno. Mara tu makuhani wale waliokuwa wamebeba sanduku la agano walipofika mtoni na nyayo zao kuzama ndani ya yale maji, maji hayo yaliyotiririka kutoka upande wa juu yaliacha kutiririka, yakasimama kama chungu mbali kabisa nao kwenye mji ulioitwa Adamu, kwenye eneo la Sarethani. Wakati yale maji yaliyokuwa yanatiririka kuingia kwenye bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yalitindika kabisa.
Hivyo watu wakavuka kukabili Jeriko. Wale makuhani waliobeba sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya mto Jordani, wakati Waisraeli wote wakiwa wanapita, hadi taifa lote likaisha kuvuka mahali pakavu. Aleluya. Nataka tusome hiyo sehemu nyingine ya Isaya, fungua nami Isaya 43, usome mstari wa kwanza na wa pili, kisha tutaendelea kutoka hapa. Kitabu ni cha Isaya 43, Isaya 43:1-2, tutasoma tu kwa haraka, kisha tutaendelea na mafundisho ya siku ya leo. Isaya najua saa ingine kuipata naweza kuwa si rahisi, ndio tunatamka mapema, uweke kidole mahali. Isaya, kitabu cha Isaya, tunataka tusome, ama unaweza kuandika mahali ukasoma baadaye. Maandiko inasema, lakini sasa ili ndilo asemalo Bwana, yeye aliyekuumba e Yakobo, yeye aliyekulukulu e Israeli, usiogope, kwa maana nimekukomboa, nimekuita wewe kwa jina lako, wewe wangu. Unapopita kwenye maji makuu, nitakuwa pamoja nawe. Unapopita katika mito ya maji, hayatakugharikisha. Utakapopita katika moto, utaugua. Miale ya moto haitakuunguza. Baba, tunakushukuru na kusema ni asanti kwa neno hili ambao tumesoma pamoja na kwa umoja chana huwa leo. Tunaomba kupitia kwa hili neno, kanene na maisha yetu, kanene na kila moja wetu. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Basi nimesema kwamba leo nataka nizungumze juu ya imani ya kuvuka mto wa Jordani. Juu ya imani ya kuvuka mto wa Jordani. Wakati mwingine tunaposoma mambo kama haya, tunayapitia tu, tunaona kama ni jambo tu la kawaida, na kama ni jambo ambalo walitenda kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wao. Na ni sawa tukifikiria namna hiyo, kwa sababu ni kweli Mungu alikuwa pamoja na wao. Lakini kazi zote ambazo Mungu alifanya na watu, mambo yote ambao Mungu aliweza kuwatendea watu, aliwatendea kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu waliotendewa walikuwa na imani na Mungu. Walikuwa wanajua Mungu wako na uwezo wa kutenda. Walikuwa wanajua kwamba Bwana kama amesema atafanya, atafanya. Na kwa sababu ya hiyo, mambo yale waliofanya au wana wa Israeli haikuwa ni jambo la rahisi, vile ambavyo maandiko inaonyesha. Haikuwa ni jambo tu ambao yeyote angeweza kufanya. Kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanahitaji imani kubwa. Wana wa Israeli, maandiko inasema, hapo walipokuwa ni wakati ambapo Musa alikuwa ameacha kuongoza wana wa Israeli na ameondoka, ameenda mbinguni. Wana wa Israeli wakawa sasa wameanguka katika mikono ya Joshua. Na Joshua akiwa ni kiongozi mgeni, akawa na changamoto ambazo zilikuwa ni kali sana. Jambo la kwanza, alikuwa yeye ni kiongozi mpya. Na wakawa wamefika mahali, wametengeneza kambi, mahali pa kukaa, wakiwa watu kama 2,000,000. Wakiwa wanakaa pale, wakiangalia inchi ya ahadi ng'ambo ile nyingine ya mto wa Jordani. Na wakati huo ukawa ni wakati mbaya. Wakati maandiko inasema ulikuwa ni wakati wa mavuno.
wakati ambapo watu wamevuna, chakula inavunwa, wakati wakufurahia, wakawa wako mahali pale na mtu wa Jordani ukawa umejaa maji unafurika. Ukiona mtu unajaa maji unafurika, huwa unabeba zaidi ya ile maji ya kawaida. Na kama ni ile mito ambao ni ya huku kwetu ambao inapitisha maji kwa fujo, watu wakiwa mbali wanaweza kusikia wakiwa kwa kambi zao, wakisikia maji ikiguruma, ikiteremka, ikienda kwa ile bahari ambayo ni ya chumvi kulingana na maandiko. Basi wakiwa mahali pale, Bwana akazungumza, akamwambia Joshua hivi, akamwambia sasa ni wakati wa kuvuka Jordan. Bwana hakungojea maji iweze kutulia wakati ambapo wakati wa kufurika kwa maji umekwisha. Alitaka wavuke wakati ambapo kumekuwa maji yamefurika. Na hivyo ndivyo mambo yanatendeka katika maisha yetu. Mambo mabaya hayakuji wakati ambapo hali ni mbaya, yanakuja wakati ambapo mambo ni mazuri. Wakati ambapo mto ulikuwa umefurika, hapo ndipo Bwana aliwaambia kwamba sasa ni wakati wa kuvuka, ni wakati wa kwenda ng'ambo ile nyingine. Wakati ambapo wanastahili kutulia na kula mema na kufurahia, wakawa sasa ndio wakati wa challenge ya kuvuka ng'ambo ile nyingine. Haleluya. Na ninajua Mungu alifanya hivyo akiwa na kusudi. Alitaka kabisa hao watu ambao wamekuwa hapa wakiregarega ng'ambo hii, wakitulia, wakifanya mambo yao, kama wamefika imani yao inuke, wajue ya kwamba si kwa nguvu zao iliyosababisha wakavuka mto wa Jordan, bali ni Bwana mwenyewe amesababisha. Na ndio tunaona akiwaambia sasa ondokeni, wakati ambapo mto umejaa maji, umefurika kabisa. Na akawapatia instruction vile ambavyo watafanya. Kasema sasa wale ambao ni makuhani watabeba ile jeneza. Ile jeneza ambao ilikuwa Bwana ameweza kuongea na Musa wakatengeneza kule jangwani. Ikiwa ni jeneza ilikuwa imejaa, ilikuwa imebeba vitu vitatu. Ukisoma maandiko itakuwa utajua ilikuwa inabeba, kawaida ilikuwa inabeba vitu vitatu. Ilikuwa inabeba kibakuli cha mana, mana ile ambao walikula kule jangwani, na ikawa imebeba zile mawe ambazo zilikuwa zimeandikwa Torati, na ikawa iko na ile vimbo ya Aroni pale ndani. Haleluya. Kaambiwa sasa bebeni, wekeni kwa mabega, na muende pale kwenye mto ambao ni wa Jordani, mto ambao umefurika, muende muingie mkanyange. Haleluya. Haleluya. Hiyo ilikuwa inahitaji imani. Kwa inahitaji imani kubwa. Kwa sababu mto umefurika, wewe unatisha. Haleluya. Wewe unatisha. Wewe hujaona mto umefurika. Ukiwa tu hata huko pale kando unatetemeka. Maana mto unapita pale una threaten kukomeza. Una threaten. Huwa ni kama unaongea, unakwambia, "Joe, sasa uone." Haleluya. Na maji inakutisha, unaweza kukuta inakuja inarudia pale karibu na wewe. Na haikuwa inafika hapo, inakutisha. Haleluya. Ninyi mjaona hiyo maneno. Haleluya. Inatisha. Maji ambayo imefurika kati wa mvua nyingi. Sawa. Na bahari pia inatisha namna hiyo. Ya bahari. Lakini ya mto ikikimbia inatisha. Makuhani wakaambiwa, haya basi nendeni msimame pale. Haleluya. Na maandiko inasema walienda wakasimama, na waliposimama maji ikajikusanya ng'ambo ile nyingine, ikakusanya mbali, ikawa sasa haikuji. Na wakaenda wakaingia ndani ya ile mto wa Jordan ambao sasa umekuwa ni mto mkavu. Wakaenda wakasimama pale katikati, na wana wa Israeli sasa wakaanza kuvuka ule mto, wakaanza kuvuka kwa imani. Kwa nini walivuka kwa imani? Ni kwa sababu ya kwamba mto haujui kama hii maji itashtuka ianze kuteremka tena. Haujui kama itakuwa kama ile bahari ya Shamu
ambao wana wa Israeli maandiko inasema baada ya kufuka wale walikuwa wanafuata, wale walikuwa wanafuata pale nyuma, wale ambao walikuwa ni watu wa Misri walikuja wakafunikwa na ile maji na wakauawa. Kwa hivyo walihitaji imani nyingi kwamba watafuka ile mto ikiwa maji imesimama sehemu ile nyingine. Kwa hivyo ninasema nini? Ninasema kuvuka mto hata kama ni mkono wa Bwana, kuna mambo ya kutisha, kuna mambo ya kutisha sana wakati ambapo tunavuka mto kama huo. Maandiko inasema ya kwamba wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wanavuka pale, waliokota mawe 12. 12 wale wa viongozi walikuwa wamechaguliwa wakabeba mawe ili kaende ikawekwe memorial ya kuweza kusaidia wale waliokuwa nyuma. Kwa sababu gani? Wale waliozaliwa baadaye wakaweza kujua ya kwamba Mungu aliwawezesha kufuka mto wa Jordan. Na mimi nataka niseme hivi, wakati mwingi katika maisha yetu huenda tukawa hatuna mito kama mito ya Jordan. Hakuna mahali ambapo tunastahili kuvuka, lakini tuko na mito ya aina mbalimbali. Tuko na mambo ambayo yanakuja yanaleta shida katika maisha yetu. Unakuta ndugu anasema ya kwamba niko ukingoni, niko mambo yamejaa katika shingo, sijui maji imefika hapa kwenye shingo, sijui upande ule mwingine nitaweza kufika namna gani. Hali zinakuja zinakuwa ni ngumu, maisha yanakuja yanakuwa ni magumu. Vile ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, walikuwa wametulia pale kwenye kambi, sasa wakijua ya kwamba hakuna njia ya kufuka katika nchi ya ahadi, wakawa wametulia pale, hawajui la kufanya. Lakini Bwana akawawezesha. Aliwawezesha kwa sababu gani? Kwa sababu kuna neno lake alikuwa amepeana ambao Bwana alikuwa anataka kulitimiza. Yale tumesoma katika kitabu cha Isaia 53. Maandiko inasema hata tukiwa tuko katika maji mengi, Bwana hatatuwezesha kuweza kufuka. Na ndivyo ilivyokuwa na hao wana wa Israeli, walifukishwa ng'ambo ile nyingine. Hatimaye haikuwa ni tisho kabisa, Bwana aliwawezesha. Na wewe ambao unaweza kuwa unapitia hali mbalimbali, unapitia hali ambazo zinachemka katika maisha yako, hali zinakutingiza kama mtu wa Jordan, hali ambazo haujui utafuka namna gani ng'ambo ile nyingine, umekamatwa na nguvu za giza, umekamatwa na mahitaji, umekamatwa na magonjwa, umekamatwa na hali za kifamilia, umekamatwa na madeni, haujui utatoka namna gani, haujui hali zitabadilika namna hii, Bwana anasema hivi, Mungu ambaye ni wa dunia yote, Mungu ambaye ni mwenye uwezo wote, anasema hata kama hali ziko namna gani, yeye hako na uwezo wa kutuvusha ng'ambo ile nyingine. Wakati ambapo hali zimekuwa namna hii, jambo moja ambalo tunastahili kufanya ni kumwomba Bwana, kumwambia Bwana, kumbuka neno lako, umeahidi kwamba utanisaidia, umeniahidi kwamba utanivusha kwenye mito, umeahidi kwamba utanipigania vita. Unamkumbusha Bwana na kuletia jina la Bwana ili Bwana akaweze kujitokeza na kuweza kukusaidia katika maisha yako. Hako na uwezo, maji sio tisho kwake. Unapofika mahali ambapo unaona huwezi kuendelea, usiwe na shaka, uko na Bwana ambaye hako na uwezo mkubwa sana wa kukuvusha katika ng'ambo ile nyingine. Haleluya, haleluya. Anaweza kuwa hata kuvusha kama wana wa Israeli. Wana wa Israeli maji likawanyika na wakavuka. Haleluya, haleluya. Anaweza kukuvusha kwa njia zake za kiungu. Anaweza kutumia njia ya Jona. Jona alitupwa kwenye maji mengi,
akatupwa kwenye bahari na kina alifika ngambo ile nyingine akiwa ndani ya ile ile ambayo samaki Bwana alikuwa ametayarisha. Kwa hivyo ndani ya hiyo shida yako, ndani ya hiyo hali yako, Bwana anaweza kutenda muujiza, anaweza kufanya mabadiliko ukiwa ndani ya hiyo shida. Unajua siku nyingi tunamwomba Bwana, tunamwambia Bwana tusaidie tutoke kwenye hii shida, tusaidie Bwana tutoke katika hii mto wa Jordani, tusaidie Bwana tukafike ngambo ile nyingine. Lakini hatujui ya kwamba Mungu anaweza kuwa anataka tukae hapo ndani, tukae hapo ndani ya hiyo hali ndio akaweza kujitukuza na kufanya miujiza. Unaweza kupitia hali ngumu kabisa katika maisha yako na ukawa unamwomba Bwana, unamwambia Bwana nisaidie, nisaidie, ni sina njia ya kujitoa mali hapa ni wewe, lakini ukaona Bwana bado anakwambia tulia mwanangu, tulia mwanangu. Katika hali hiyo anakutuliza tu hapo, lakini anakupatia njia ya kupitia ambayo sio ile aliyotumia kwa wana wa Israeli. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba Jona aliweza kukamatwa, aliingia baharini kweli, akaingia kwenye maji. Maji haikuondolewa, shida hazikuondolewa kwa sababu yake, lakini Bwana alitafuta suluhisho ukiwa ndani ya hiyo bahari. Haleluya. Haleluya. Tatafuta suluhisho. Saa ingine unaweza kuwa kwa shida na Mungu akakupatia jambo lingine ambalo ni muhimu kuliko hiyo shida yako. Haleluya. Ikawa hiyo kaza, hiyo shida sasa imekuwa ni very minor. Imekuwa sasa ni kama haina uwezo, haina nguvu. Bwana akatenda muujiza mwingine. Haleluya. Katika maisha yako. Hivyo ndivyo alivyofanya na Jona. Jona aliingia na akafika, lakini akiwa akako ndani ya bahari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Mungu wa uwezo. Haleluya. Haleluya. Ni Mungu wa uwezo. Mungu ana uwezo wa kukupatia nguvu na kupatia nguvu. Saa ingine tukiwa katika hali hiyo ya shida, hali ya shida, Bwana ako na uwezo ya kutuliza ile shida. Anaweza kuituliza akaifanya like it is nothing. Unajua tu unaumwa, lakini kuumwa kwako hakukutilii, hakukusumbui moyo wako. Haleluya. Amekutuliza tu pale, anakutuliza kwa sababu gani? Kwa sababu wako na uwezo juu ya kila kitu. Kwa hivyo nataka Bwana atusaidie. Najua tukiwa katika ulimwengu huu kuna mambo mengi ambao tunaopitia. Kuna maji mengi ambao Bwana analeta katika maisha yetu. Kuna mito ya kuvuka, kuna milima ya kuvuka ngambo ile nyingine. Lakini Bwana anasema hata hali zikiwa namna gani, yeye hako na uwezo. Haleluya. Hako na uwezo. Na kama aliwawezesha hao wana wa Israeli wakavuka ngambo ile nyingine, hata wewe ambao uko hapa taenda kukuwezesha. Haleluya. Taenda kutuliza hiyo maji. Taenda kutuliza. Daudi aliweza kuomba siku moja, akamwambia Bwana, Bwana ni wewe unayeniongoza katika maji matulivu. Hiyo maji ambayo ilikuwa ni ya Jordan, ile ambayo ilikuwa inachemka, hiyo shida ambayo inakuwa ni shida ya kukutisha na kukuangaisha, Bwana anaweza kutuliza mambo katika maisha yako. Paulo alikuwa anatembea akiwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua. Daudi alitembea akiwa kuna mambo aliyotenda yanamsumbua katika maisha yake, lakini hiyo haikumkosesha Bwana kutenda yale ambao alikuwa anatenda kupitia kwa wao. Kwa hivyo Mungu ako na uwezo, hata kama hali ziko namna gani katika maisha yako, hako na uwezo wa kutuliza. Haleluya. Katuliza hali yako. Ikawa ndio hiko, lakini sasa haikusumbui tena. Haleluya. Haikusumbui, ameituliza. Hiyo ndio ilikuwa maombi ya Daudi. Siku moja akaomba, kisoma katika Zaburi 69 mstari wa kwanza. Daudi akaomba siku moja akasema, maji yamefika shingoni. Yani ameingia so deep,
paka yamefika shingoni. Na wakati mwingine tunajikuta tumeingia kwa mambo, shetani ametuingiza kwa mambo ambao hujui hata ukitingiza namna gani, haujui utatoka namna gani. Pengine ni madeni, unaweza kuwa na madeni, madeni tu ambao ni ya kawaida, lakini haujui kama siku moja utaweza kutoka kwenye madeni. Najiuliza siku moja itakuwaje niamke siku moja nijikute I am free. Haleluya. Sasa wengine tuna madeni tudogo tudogo, shetani anaonyesha ni makubwa kabisa. Pengine 3,000, 2,000. Na unaona ni mlima mkubwa kabisa. Unauliza hii mlima nitatoka namna gani? Haleluya. Haleluya. Na kuna watu ambao wanadaiwa mamilioni na mabilioni na wanalala tu usingizi. Wanaamka wanaenda kwa shughuli zao na wanasema Bwana ametubariki sana. Haleluya. Haleluya. Milima na mito mikubwa inafanywa kuwa kubwa na kufanywa kuwa pingamizi katika macho yetu na shetani. Lakini Mungu kila kitu anaona tambarale, anaona kwamba inawezekana. Na watu wa imani, maandiko inasema tutaishi kwa imani. Kuishi kwetu ni kwa imani. Tunaishi kwa imani namna gani? Wakati ambapo tunamtegemea Bwana, wakati ambapo tunaacha kuona mto wa Jordani, tunaanza kuona nchi ya Kanaani pande ile nyingine, na kusema kwamba tunajua Bwana atatupatia suluhisho ya hii mto tukafike ngambo ile nyingine. Hiyo ndio kuishi kwa imani, kutarajia Bwana atende. Na hiyo hali yako unaopitia, ninajua Bwana hako na uwezo wako kuvusha ngambo ile nyingine. Ndio mambo yalikuwa yanaenda vizuri, safari ilikuwa inaendelea vizuri paka ukafika, paka siku ile ambao ulifika pale kando ya Jordan, ndio mambo yako yalianza kubadilika. Kazi yako ikasimama, maisha yako yakasimama, maisha yako yakabadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekuja na sasa umefika pale katika mto wa Jordan. Haujui utafanya nini. Bwana anasema nini? Hata kama maji ni mengi, hata kama hali iko namna gani katika maisha yako, yeye yako na uwezo, naye hako na uwezo siku zote. Haleluya. Kwa sababu mto na maji yote yako chini ya uwezo wake. Haleluya. Yako chini ya uwezo wake. Yako chini ya uwezo wake. Hakuna jambo asiloliweza. Haleluya. Siku moja Peter na wenzake wakiwa wanavuka ngambo ile nyingine ya bahari, wakiwa kwenye mashua, maji ilileta shida. Maji ikaanza kuchemka kama maji ya Jordan, kutaka kuleta shida juu ya maisha yao, kutaka kuangamiza pale baharini. Maji ikainuka tu, ikabadilika, ikaanza kuharibu. Ilikuwa imetulia wakianza safari, mambo ilikuwa ni sawasawa, lakini ikafika mahali wakaanza kuona maji ikibadilika, wakaanza kuona thoroba zikiinuka, wakaanza kuona hali zikibadilika. Na wakawa pale ndani, Yesu yuko pale kwenye mashua, maandiko inasema akilala. Haleluya. Akilala, akilala. Shida ikatokea. Sikubali Yesu alale ndani yako. Haleluya. Sikubali, fanyeshe kazi. Haleluya. Kawa amelala pale. Shida ikaja, shida kubwa kabisa ya maji. Lakini Yesu alipoinuka, maandiko inasema alituliza. Maji inaweza kutulizwa. Bwana ako na uwezo ya kutuliza hiyo maji ambayo imeinuka juu ya maisha yako, inatisha kuweza kukumaliza, inatisha kuweza kukuharibia maisha yako. Bwana ako na uwezo wa kuweza kuituliza hiyo maji. Haleluya. Na ako na uwezo pia wa kutembea na wewe juu ya shida. Ako na uwezo. Alitembea juu ya bahari, akakanyanga maji, akatembea juu ya shida zote ambazo shetani anainua katika maisha yako. Kwa hivyo usitie shaka, wewe ambao uko hapa, Mungu anakupenda kiasi kikubwa sana. Na ndio anasema kwamba yeye hako na uwezo wa kuweza kukutembea na wewe, hata kama maji yako ni mazito namna gani, hata kama maji yako na vitisho vya
kuzingira namna gani. Hata kama shida zimekuzingira namna gani, Bwana kuna uwezo wa kukuvukisha ng'ambo ile nyingine. Asubuhi ya leo, sijui hali yako iko namna gani. Sijui ni mambo gani ambao yanashumbua akili yako na mawazo yako. Sijui shetani amekufikisha wapi. Saingine atakufikisha pale ukingoni mwa shida zetu. Tunaziona tu. Tunasema hapa, hii kitu naona italeta shida. Hii hali naona itanishumbua. Hii hali ambao tunaiona pale. Hiyo ndio ambapo, mahali ambapo wana wa Israeli walikuwa wakiwa pale kwenye kambi. Walikuwa naona Jordani ikichemka. Wanasema hii tunaona ni shida ya kutufikisha ng'ambo ile nyingine. Lakini Mungu wetu ako na suluhisho ya kila jambo. Wale wanaomwamini Bwana, maandiko inasema ya kwamba hawatawaibika. Wale wameweka imani yao kwa Bwana, Mungu anasema ya kwamba hawatawaibika. Ako na suluhisho ya kila jambo katika maisha yetu. Wewe ambao unaosumbuka na kufadhaika na kuuliza itakuwaje, usijiulize itakuwaje, muulize Bwana mwenyewe. Wewe ambao unaohangaika ukiuliza utatokaje, muulize Bwana mwenyewe. Umwambie Bwana, nitatokaje katika maji haya mengi, nitafukaje ng'ambo ile nyingine. Wewe ambao unaofadhaika na kuhangaika ukisema hapa naona kutakuwa na shida, usifadhaike na kuhangaika na kuota kidole shida. Anza kumwambia Bwana akuondolee ile shida na itaondoka. Hiyo ndio ilikuwa maombi ya Daudi. Akasema sasa maji yamefika hapa kwenye shingo. Tutafanyaje Bwana? Haleluya, niondolee hii shida. Na Bwana ni mwaminifu. Haleluya. Wakati wote tunamgeukea na kuweka imani yetu kwake, yeye utusaidia. Wakati wote ambapo maji yanakuwa mengi, huwa kuna shida, huwa kuna kizuizi. Huwa ni kizuizi ambacho kimeinuka. Na kinainuka namna gani? Kwa sababu ng'ambo ile nyingine, ile hiyo maji mengi, hapo ndipo Bwana ameweka baraka zako. Haleluya. Wana wa Israeli walikuwa wamefika. Walikuwa wamefika. Walikuwa wamefika kabisa nje ya ahadi. Lakini kizuizi kikawa ni Jordani. Haleluya. Kuvuka tu Jordani ndio itakuwa kizuizi. Waingie katika nchi ya ahadi. Hii nchi yenye maziwa na asali. Haleluya. Haleluya. Mto tu. Mto. Na ukawa umechemka, umejaa kabisa, unapitisha maji na juu ya mto ambao umefurika. Vile unakuwa unabeba na magongo, unabeba, unaweza kuona hata ng'ombe imepitishwa na maji kiwa imebebwa. Haleluya. Unasema, hey, kama mto unabeba ng'ombe, je, nikiingia itakuwaje? Naweza kuona hata gari imepitishwa na miti imeng'olewa ng'ambo ile nyingine. Nabebwa na maji, mito ya kutisha. Haleluya. Haleluya. Mito inatisha. Mito inatisha. Haleluya. Mto si mchezo. Huko kwetu hakuna mito mikubwa. Haleluya. Haleluya. Lakini mito mikubwa inatisha. Haleluya. Siku moja nilienda kubatiza huko Kitale. Na tukawa tunabatiza kwa mto. Lakini kwa sababu huko kwetu hakuna mito hiyo mikubwa, nikawa hata nikiwa tulienda hiyo maji tukaiombea na tukamwaga mafuta katika hiyo maji. Lakini ukiwa ndani unatishika. Haleluya. Kwa sababu mto uko na maji mengi. Uko na maji mengi. Wale wanatoka sehemu za Kitale anajua ni hapo tu mbele ya Kitale town. Kuna mto uko hapo. Haleluya. Haleluya. Hey, kawa maji, hata tukiwa ndani tunasikia kama miguu inabebwa, inapelekwa, inataka kwenda na maji. Na ukikanyanga ndani, unasaidini mguu na unakamatwa na ligogo liko ndani ya maji. Haleluya. Na ikawa sasa hapo, ni lazima ukaze imani. Haleluya. Kaze imani. Kaze imani. Kuwa ndani ya maji. Na amefika huku. Si maji madogo. Amen. Mito ya kutisha. Mito inatisha. Kumbuka tukiwa watoto, hii kamto ketu haka kanakauka haka, tulikuwa tunaogopa kuvuka. Na hakana maji, lakini ukiingia kienda hapo, kisikia zile kelele, tule tududu tunafanya kelele kule, na kwa mito siri wanafanya nini huko, na pengine tunawashawasha taa huko. Nasema, hey, we,
huko siendi kwa kina Chalo. Siendi kama mtoto hapa. Kama mtoto gadogo. Hallelujah. Mito inatisha. Mito inatisha. Hallelujah. Na ndio Bwana alituashua katika hiyo Zaburi hiyo Isaia 40 na 3. Nasema hata hiyo mito atatuvusha. Hallelujah. Atatuvusha. Maanisha shida zote ambazo tunaweza kupitia katika ulimwengu huu. Na ziko nyingi kwa sababu mwanadamu alizaliwa awe na shida. Hallelujah. Lakini Bwana hako na uwezo wa kutuvusha. Sine sawa sawa. Na ni kuweka imani tu, si kazi kubwa, kuweka imani. Daudi alikuwa anafika mahali. Hapo alifika akasema, ai, hata hii maji sasa. Hii shida sasa inatreta ni kunimaliza. Maji yamefika hapa kwenye shingo. Hallelujah. Mefika kwenye shingo. Hey, mefika kwenye shingo. Kamwomba Bwana amsaidie. Naye ni mwaminifu. Ni kwa nini wakati mwingine ni lazima tufuke ngambo ile nyingine? Ni lazima tufuke ngambo ile nyingine. Ama faida za kuvuka ngambo ile nyingine ni faida gani? Jambo la kwanza, wana wa Israeli walikuwa ni lazima wafuke Jordani. Sini sawa sawa. Kwa sababu gani? Kuna ahadi wamepewa. Kuna ahadi ambao iko ngambo ile nyingine. Kuna hichi ya kurithi. Na ndio sasa ilikuwa ni lazima wafuke ngambo ile nyingine. Na wewe ambao uko hapa, usizoe hiyo hali ambao unaweza kuwa nayo. Tamani kabisa kuvuka ngambo ile nyingine. Kuvuka ngambo ile nyingine ni kufanya nini? Ni kuomba Bwana akuondolee hiyo shida, aondoe, akaoshe hiyo mto ambao umesimama ukiwa ni kizuizi katika maisha yako. Unamwambia Bwana, niondolee mlima, niondolee hii mto, niondolee maji, niondolee hii shida ambayo iko mbele zangu. Na una agitate, unajua shida moja, tumezoea kukaa kando ya mto, tumezoea kuweka kambi kando ya mto, tunakaa pale kama wana wa Israeli walikuwa wanakaa pale. Hatujui walikaa muda gani, lakini walikaa pale wakingoja Bwana, wakingoja. Kuna wakati wa kungoja na kuna wakati ambao ni wa kumwambia Bwana, hapa tunahitaji muujiza. Na ndio Joshua akaongea na wao, akawaambia jitakazeni, jitayarisheni, kwa sababu siku hii ya leo Bwana ataenda kuwaonyesha mambo makubwa. Hallelujah. Bwana ataenda kuwaonyesha mambo makuu. Wakati ambapo kuna maji mengi, wakati ambapo tuko katika ngambo ile nyingine na tunataka kuvuka, ni wakati wa kujitakasa na kutafuta uso wa Bwana na kumkumbusha ahadi zake za maisha yako. Mwambie Bwana ulisema, Bwana ulisema. Najua Mungu anataka akumbushwe, si kwamba amesahau, lakini kumkumbusha unainua imani yako. Hallelujah. Anataka tu akumbushwe. Mwambie Bwana, unajua umesema hivi, maji hata akiwa ni mengi, hata maji akiwa ni mengi, hata hali zikiwa namna gani, wewe ndiye unaweza. Hallelujah. Wewe ndiye unaweza. Na kwa sababu ya ahadi zako ambazo umenipatia, Bwana nataka kufika ngambo ile nyingine. Hallelujah. Nataka nifike ngambo ile nyingine. Hallelujah. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila wakati tunapofika ngambo ile nyingine, kuna kusudi la Bwana linatimia. Sawa sawa. Na ndio sababu lazima tuagitate. Bwana atende. Kuagitate. Najua saa ingine hatujui, tunazoea. Unauma mpaka unaanza kutembea ukisema, hii mgongo yangu, hii mimi wana shida fulani. Huwa yani hiyo ni mtu ambaye amezoea, ama sivyo? Ni mtu ambaye amezoea, umezoea hiyo hali na una identify na hiyo hali. Wana wa Israeli wako sema hapa kwenye hii kambi ngambo ile ya Jordani, sasa tumefika. Na wakatulia, waliendelea kuwa na matumaini ya kwamba ile nchi wanaoiona yenye maziwa na asali watafika. Na wewe ambaye uko hapa, usizoe kuishi hapo kwenye kambi. Kuishi kwenye kambi ni kuishi na shida ambayo
unajua ya kwamba haistahili kuweko katika maisha yako, kuweza na kuendebea na kutembea na hali ambayo ujua unajua ya kwamba haina faida katika maisha yako, ni kuanza kuagitate. Mungu anataka tuagitate. Kuagitate ni kama unajua, huwa ninaangalia mpira saa ingine. Kuna wale wanaitwa strikers, wale ambao kazi yao ni kufunga mabao. Wakiingia tu uwanjani, firimbi ikipigwa tu, kazi yao ni moja, kutafuta njia ya kufunga bao. Hallelujah. Na watakimbia uwanja 90 minutes. Hawana lengo lingine hapo kwenye uwanja. Wengine wanaweza kucheza wakijifurahisha kwa sababu wanacheza mpira. Lakini hao wako under pressure ya kuscore goals. Hiyo ndio kazi wanalipwa mshahara. Na sisi ambao tunaitwa kwa jina la Bwana, sisi ambao tunaitwa kwa jina la Bwana, tunastahili kuwa agitators ya kuweza kunyakua kwa kile ambacho Bwana ameweka kwa ajili yetu. Tunastahili kuagitate na kung'ang'ana. Hallelujah. Bwana anaruhusu kung'ang'ana. Ndio anasema omba, tafuteni. Hallelujah, bisheni na mtapata. Hallelujah. Lazima tutafute, lazima tung'ang'ane. Hallelujah. Kwa njia ya uungu ndani ya Bwana kung'ang'ana. Hallelujah. Esau aliambiwa hivi na baba yake. Esau aliambiwa, kisoma kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 40, aliambiwa siku ile ambayo utang'ang'ana, siku ile ambayo utang'ang'ana utavunja nira ya ndugu yako. Haleluya. Haleluya. Utavunja nira. Mambo mengine paka ung'ang'ane. Haleluya. Ng'ang'ane kabisa, ng'ang'ane. Kama ni ugonjwa, uombe na ufunge, umuombe Bwana na ulize, is there no, hakuna madawa yamepatikana ya kuondoa hii ugonjwa, ni wapi ambapo ninaweza kupata tembe nikakunywa. Bwana ana njia nyingi bora mwisho wake uweze kupona kwa njia ya Bwana. Haleluya. Usikae tu unasema ya kwamba sasa nimeomba, wacha Bwana ningoje. Kuna wakati wa kuagitate. Unaomba Bwana akupatie nyumba kama hii na unaanza kununua vitu. Hauendi kulala kwa mke ukute nyumba imesimama. Haleluya. Unaanza kuagitate. Unaanza kutafuta tutafanyaje? Tutapata wapi material? Tutafanya namna gani? Ni wapi maji itapatikana? Unaanza kutafuta njia za kufikia mahali ambapo Bwana anataka ufike na wewe mwenyewe unaomba. Hivyo ndivyo Bwana anataka tufanye. Haleluya. Kwa hivyo kuna njia ni lazima tukaweze kujua ngambo ile nyingine, na ile faida iko ngambo ile nyingine, na kutia bidii kabisa tukaweze kuvuka na kufika ngambo ile nyingine. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ngambo hiyo kuna kusudi la Bwana. Haleluya. Jona alimezwa na samaki, akawa ndani ya bahari siku tatu, lakini Bwana akamwezesha kufika ngambo ile nyingine. Kwa sababu gani? Kulikuwa na ujumbe wa kupeleka. Kila wakati ambapo umetoka mahali ambapo palikuwa na maji mengi, huwa kuna ujumbe wa kupeleka. Haleluya. Huwa kuna ujumbe. Na ujumbe unakuja namna gani? Ujumbe unakuja kulingana na yale hali ambazo umepitia. Ndio maandiko inasema ya kwamba palipo na wazee hakuna shida. Kwa sababu gani? Wazee wanajua kusuluhisha shida kupitia their past experiences. Ni sawa sawa. Wamama, maandiko inasema wafundishe wale wamama wamekomaa, wafundishe wale wamama wadogo jinsi ya kuweza kukaa na waume zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamevuka mito kadha wa kadha, wamepita kwenye maji mengi, wakaefika pande ile nyingine wakiwa na ujumbe ambao unasema nini? Unasema mto huu ukitaka kuvuka unapitia ngambo hii, ukitaka kwenda ngambo ile nyingine unapitia mahali hapa. Kila wakati ambapo umevuka ngambo ile nyingine, Bwana hako na ujumbe anaweka katika maisha yako. Na kwa sababu ya hiyo, usione shida na uzoe. Tamani kuvuka ngambo ile nyingine, kwa sababu ngambo ile nyingine Bwana hako na ujumbe ambao anataka ukaweze kuhudiri upande ule mwingine. Haleluya.
Bwana anataka. Wakati ambapo watu wamevuka kwenye mito, kuvuka mto huwa kuna mambo ya kufanya ngambo ile nyingine. Kuna mtu anataka kukaribiana na mito na kuanza kuvuka mito bila sababu ya kutosha. Haleluya. Haleluya. Wakati ambapo Yesu alikuwa anavuka ngambo ile nyingine, wakati mashua ilikuwa inazama, alikuwa anaenda kuponya mtu. Kuna mtu alikuwa ngambo ile nyingine, alikuwa ni tisho kubwa sana. Kwa anakaa uchi kwenye mawe. Haleluya. Kwa na sababu. Ngambo ile nyingine kuna sababu ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Kuna sababu ya Bwana. Wakati ambapo tunafika ngambo ile nyingine. Na kuna furaha. Kuna furaha wakati ambapo umefuka ngambo nyingine. Wakati ambapo wana wa Israeli walivuka mto wa Shamu, bahari ya Shamu. Maandiko inasema Miriam na wenzake waliimba wimbo. Haleluya. Hey, furaha, kukawa na furaha. Bwana amewawezesha kuvuka ngambo ile nyingine. Amen. Nasema nini? Nasema ya kwamba tusizoee kukaa na hali mbalimbali. Tusizoee kukaa pale kwenye kambi. Tusizoee tuvuke ngambo ile nyingine. Na ngambo ile nyingine, kitu kinahitajika kuvuka ngambo ile nyingine, kunahitaji imani. Imani ya kujua Bwana anaweza. Na hiyo hali ambao Bwana anaweza, unaweza kuwa uko nayo, taka nikuhakikishie Bwana anaweza kukusaidia. Ukiweka imani yake kwake, yeye hana shida. Anasema tumuombe, anasema tumuitishe, anasema tukamtafute, naye atatuonyesha mambo makuu. Wewe ambaye umekuwa na hali ya kukutisha na kukufadhaisha na kukuangaisha, je, umefanya nini kutafuta uso wa Bwana? Umefika mahali gani ambapo umefika ukingoni? Umesema ndio, sasa Jordani ndio hii, na lazima nivuke ngambo ile nyingine. Nitafanya nini? Ni kitu gani ambacho nitafanya Bwana anisaidie nikafike ngambo ile nyingine? Wengine wamezoea kukaa kwenye kambi tu, unakaa. Wakristo wamezoea shida zao. Unakaa tuna shida na utaki hata kufunga kumwombe Bwana. Hautaki kutoa sadaka ya kutafuta uso wa Bwana. Hautaki kufanya nadhiri yoyote ambayo inaweza kukusaidia. Hautaki kung'ang'ana kuvunja hiyo shingo, kuvunja hiyo nira kutoka shingoni mwako. Unazoea tu kukaa pale pale kando ya bahari, pale kando ya wa Jordan. Umezoea kukaa pale. Hakuna wakati ambapo umeng'ang'ana. Mimi wanenajua, kuna watu nimesikia wanapanda ndege wanaenda kwa TB Joshua. Mtu unapanda ndege hata uhitaji kuombewa ukifika huko. Ile imani yako na gharama umeweka inastahili kuponya. Huyo ni mtu ambaye anatingiza kuvunja nira kutoka katika shingo yake. Wengine wanafunga anakuwa hawezi kusimama. Alisema Bwana lazima uonekane katika hali hii. Kuna ndugu mmoja alikuwa ni rafiki yetu, alikuwa na shida, aliokoka na shida, shetani akaachilia shida za kila aina katika maisha yake, akakazi ikaharibika, mali yake ikaisha, akawa ni kama amebaki, hata mke wake akafariki, akawa amebaki ni kama hayugu. Haleluya. Akawa hako na shida. Na akiongea siku moja na ndugu moja akaambia, unajua hii shida yako inahitaji maombi mengi ya kufunga na kuomba. Akasema tu hiyo tu peke yake. Kama ni hiyo, twende kazi. Haleluya. Akaanza kufunga hapo hapo. Akafunga. Akaniambia siku moja nikiwa katika hali ya kufunga, nilijaribu kuinua miguu hivi nitembee, nikashindwa. Amejinyima Bwana, amejinyima hali, ameisha. Lakini anasema kama shida hizi zitaondolewa na kufungwa, nyumba inataka kufungwa, shida zimekuwa nyingi. Na akaenda nyumbani, akafuruta miguu, akaenda nyumbani, akaketi chini. Na alipoketi chini, hakiwa hapo anafikiria atafanya nini, mtu akatokea huko kwa geti yake, mtu ambaye anamjua na alikuwa amemwona kitambo. Akaja akaingia nyumbani mara moja, hata akubisha, na akaweka pesa kwenye meza na akaenda. Haleluya. Hata wakuongea, kaweka pesa hapo, akaangalia, akakuta
huyu mtu ameleta 8,000. Then ya zamani, zile ambazo unafika mahali na ushasahau. Akaleta, akaweka hapo na akaenda. Shida zikaanza kuisha. Hallelujah, hallelujah, shida zikaanza kuisha. Watu wanangangana, wanangangana Bwana, wanangangana, wanangangana. Kumbuka, katika kitabu cha Samueli wa kwanza, kifungu cha kwanza, kuna mama anaitwa Hana pale. Hana alikuwa anadharauliwa. Hana tukana, anasema, Bwana tutafanya nini? Hii shida, huyu mwanamke mwenzangu, Penina, amekuwa na kikwazo. Hakijaribu kutuma mtoto, anatukana, na aliwa nenda ukazae wako. Haleluya, haleluya, na Bwana amefunga tumbo lake. Akang'ang'ana. Siku moja akaomba, maandiko inasema aliomba, akawa sauti imeisha kabisa, akuli chakula, ameacha mambo ya kukula, mume wake Heli, anamuuliza wewe, kwani sini Elkana, anamuuliza wewe, kwani watoto ni nini, mimi mwenyewe sitoshi, anaenda, anainamia chini, anamuomba Bwana, akamuomba Bwana, akamwambia angalao, angalao nipate mtoto, nami nitakupatia, awe ni mtoto wao. Akafika mahali ambapo ni pakung'ang'ana kabisa. Haleluya. Je, umeng'ang'ana kiwango gani katika hiyo hali yako? Umeng'ang'ana kiwango gani kung'ang'ana katika njia za Bwana? Haleluya, haleluya. Nasema tu tunataka kutoka hii, naona hii madeni haya. Bwana, ha Bwana anisaidie tu nitoke. Na kuna kitu unafanya? Kuna kitu unafanya? Hakuna kitu unafanya. Siku moja nilikuwa na madeni, nikawa nimezingirwa kabla sijaokoka. Na nikaokoka, nikawa bado nimekamatwa. Siku moja nikasema, "Hai, madeni sikutoka kwenye madeni." Nikasema, "Sasa nitatoka hata kama nitaishi namna gani. Nitatoka kwenye haya madeni." Haleluya. Na zile vitu ambavyo nitakuwa sasa, yani sitaki kuwa na madeni. Nikasema sitaki kuwa na madeni. Mashailo kwa Bwana. Nikipata mshahara wanakuja, wanaketi hapo kwa kiti, wanasmile. Manake sasa wanajua mimi ni chakula chao. Wamenikamata kabisa. Haleluya. Na zina multiply haraka. Wanasema wanazalisha. Nikashangaa. Mimi nimekuwa mtumwa. Nikasema hii nikilipa sitakopa. Ilikuwa kila wakati ukanalipa unakopa tena. Nikasema hii naishia hapo. Haleluya. Haleluya. Nimekopesha mpaka watu wanaitwa walikuwa wanaitwa wire purchase. Kiti ninaketia nyumbani ni cha deni. Kitanda ni cha deni. Hii chakula ni cha deni. Maziwa ni ya deni. Karatasi hata newspaper, unajua shetani ana vituko sana. Sasa newspaper, kisirani ya newspaper ni ya nini? Ate pia nadaiwa newspaper ile ninasoma asubuhi nikienda kazi. Bala kuachana nayo tu. Haleluya. Nikasema hii na ikome. Mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Yule ambaye hataki kungojea na aje abebe. Sina kazi na madeni kabisa. Haleluya. Na ninajua wengine wetu hata hapa katika kanisa hili umekamatwa. Siku hizi ninaona wa Somali wanatembea huko wakiwa na zile vitu vyao. Masai, unachukua viatu vya Masai vya kazi gani? Kwa nini unachukua vitu vya Somali za kazi gani? Si kwamba una viatu, si utumie zile uko nazo. Kwa nini unatafuta visirani vya vitu vya watu au ujui wametamka nini wakitoka kwenda kuuza? Wewe ni mtoto wa Mungu, usiwe ni wakukopakopa hovyo hovyo. Achana na vitu vya Wasomali. Kama unavitaka, muombe Bwana akupatie pesa ununue, upeleke nyumbani, uziombe, uzitakase na uanze kutumia. Haleluya. Sio ati kila wakati ati Msomalia anakubishia pale. Haleluya. Hakinuka ile marashi yake. Amefanya mambo kabla hajatoka nyumbani. Ametamkia hizo vitu. Akakueleza hata utaki kumtamani asimame hapo kwenye mlango yako. Na anasimama hapo na ujeuri. Anakwambia mama iko wapi? Anaongea ile Kiswahili cha Kisomali. Na kuwa pale. Na wewe ndio umejitafutia shida yote hii. Madeni ya kila hali. Madeni ya kila jambo. Chakula afadhali ukope na uko na pesa ya kununua. Haleluya. Umeweka kitabu pale kwenye duka. Naweka kitabu ya kazi gani? Shulani na njaa tu.
Haleluya. Uwe huru. Uwe huru. Lala na njaa siku moja. Kaa gangani. Watu wamelala njaa siku tatu na bado wako hai. Sime sawa sawa. Kwa nini unajitafutia shida zote? Kwa nini unajaza mito katika maisha yako isiyovukika? Siujitie nguvu, ukae kwa imani. Watu wa Mungu wanakaa kwa imani. Hata hali zikiwa namna gani, wanasema Bwana, ninajua you shall provide for me. Wewe ninajua ya kwamba ulituhakikishia ya kwamba you are a provider. Tutakula hata kama si leo, kesho pia ni siku. Na mnalala. Ile kitabu kule wanasema, mimi ondoa hiyo. Tena kitabu saikino naambiwa, nenda ukanunue mwenyewe. Haleluya. Lete ile kuandikia pale. Na ukizoea inakuwa ni maisha ni rahisi, ni ya kuandika tu. Haleluya. Sia kutoa pesa, ni ya kuandika. Kuandika tu. Naandika kila mahali. Kuna kitabu ya maziwa, kuna kitabu ya chakula cha mchana. Za kioski, kuna chakula, kuna kitabu ya kila aina. Haleluya. Na hiyo yote ni mito, shida za kujitafutia. Sawa sawa, Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Hako na uwezo watu kutuvusha, lakini kuna hitaji imani. Hapo ndipo imani yako inasimama. Na ukisimama tu kwa imani, Bwana anakuwezesha. Siku ile nilisema no more shallows, na ni miaka mingi iliyopita. Ni huko 90s. Haleluya. Kuna shailo kwa shao hii simama mbele yao. Na si kwamba sina shida, si niko na shida. Siko na shida, lakini si lazima niende kwa shailo. Sina sawa sawa. Siku ile ambao wakati niliokoka, siku ile vitabu nilikuwa nazo huko kwa maduka, nilienda nikazitoa zote, kaishia hapa. Mwenye kulipwa nikaenda nikamlipa. Na si bado ninaishi. Ninaishi. Ate tunakopa mpaka nyama. Kuna mzee alikuwa rafiki yangu, akanipeleka mahali, alikuwa ameandika nyama kwa bucha. Nasema hapa uwezi kukosa nyama. Haleluya. Tunaenda tunachora. Sasa imagine mwezi umeisha na shelo kwa meketi hapo, nyama inakungoja hapo kulipwa, chakula na maziwa ya mtoto na karatasi ya mwenye. Na watu wa makaratasi wanakaa tu hapo nje ya mlango wa mahali unafanya kazi. Anakuchota kwanza, shelo kwa anakuja, anapita, anaingia ndani, anachota. Ukitoka hapo unaenda unaangusha, unaenda nyumbani, hata una kitu ya kupea mke wako. Una pengine umkopee linda mahali, deni iendelee, ama akope kwa Msomali. Haleluya. Hiyo ni kisirani gani? Tuko pamoja. Sio ni maisha iko namna hiyo? Ama ilikuwa ni kwangu? Masi usinicheke, ni hivyo. Haleluya. Inakuanga hivyo. Ilikuwa hivyo. Mke wangu hakujua ile mambo ilikuwa anapitia. Naona tu mzee anakuja hapo amekimya na anaingia tu nyumbani anatulia. Haleluya. Hajui na nimepambana nayo kule mtaani. Nimepambana na wainji. Nimepambana na watu wa kila aina. Na wanapenda sana, wanakuambia no, I trust you. Come and take. Naenda unabeba fridge. Come and take. No problem. You are my friend. Haleluya. Ukisha ibeba, sasa anakuremind. Sine deni wana umeweka. Sawa sawa. Yeye kwake amemexcel. Amesha uza. Sine sawa. Sasa wewe ni ujio utafanya nini. Na ni vitu tu, things you can do without. Sine sawa sawa. Vitu you can do without. Kwa nini unajitafutia visiradi vyote hivi? Si utembee na sapata na umshukuru Mungu na ukje hapa urukeruke bila kukopa kule kwa Wasomali. Haleluya. Sijui ni wangapi hapa wamekopa. Naona kama kuna shida ya madeni. Haleluya. I can feel it in the air. Na Bwana wasaidie siku ya leo. Nitawaombea. Haleluya. Nitawaombea Bwana hawakomboe. Najua wakati mwingine tunaingia. Unajua shetani anaweka pressure tu. Analeta mtu na unapita hapo. Unaguruma. Mtu wa kutisha. Sijui kama ni mimi. Ninaogopa maji sana. Lakini mito inatisha sana. Inatisha. Kuna mahali tulienda kubiri na mke wangu. Na kukawa kumbe ile kanisa. Kama tu hapo nje. Hapa kwetu. Hapa pande hii. Hapa kwenye hii njia. Hapa kutoka tu kwa hicho. Kuna mto mkubwa hapo. Unapitisha maji.
na kukanyesha siku hiyo kukanyesha ilikuwa ni mahubiri ya kesha ya kuhubiri usiku ilikuwa naenda kuhubiri toka kukanyesha hata nikawa nauliza hiyo kanisa ni nani atakuweko kwenye kanisa na hii mvua ambayo imenyesha namna hii hiyo mto kuvuka tukiingia kanisani ilikuwa ni kazi kuna mbao ziliwekwa tukakanyanga tukaruka na ni deep na kukaendelea na kunyesha ikajaa kabisa tukaanza kuona vitu vinavitishwa na hapo nje ikaanza sasa kuja kama inakuja kuingia kwa kanisa maji mengi haleluya kuna nyesha mvua natoka nikawa kituli ndani natoka naangalia mahali tulikuwa tumepaki kwenye gari kama gari itakuta tutakuta imeenda na maji haleluya maji ya kutisha kawa iko pale na tumetishwa na hali za namna hiyo tumetishwa unakuta umewekwa pembeni umeanza kuitwa majina ati kwa sababu ya madeni taka Bwana atusaidie wapendwa tusikubaliane na madeni ya ola olela olela madeni ambao things we can avoid kuna wakati ambapo unaweza kuwa pembeni mahali ambapo inabidi ukope kitu haleluya lakini akanashua hiyo madeni ni kazi ya shetani ya kutufunga katika maisha yetu na vitu mingi ambazo tunaweka madeni ni vitu ambavyo we can do without haleluya hata kama ni kwa muda we can do without vitu tunaweza kukaa bila haleluya tunaweza kukaa kuna karoho ya shetani ambao ni atamaa yani kila kitu ukiona unataka tu kiwe ni chako nataka na una pesa nataka tu kiwe ni chako naangalia tu hivi tunaangalia. Na wamama wana hiyo kastaili sana. Kuna mzee mmoja alikuwa ameweka biashara huko Nairobi yangu. Anasema dukani kwake kuna kara wamama wamejaa hivi. Na watu wanaona kama anaendelea lakini hakuna kitu anauza. Wanapima kabisa unaona amepima ya huko, ametoa, amechagua ingine, amepima, na baadaye anatoka hakuna kitu amenunua. Na wamejaa hivi. Wamejaa anapima. Haleluya. Anapima kweli. Haleluya. Hata huko mtaani barabarani unaona wanapima. Sasa ni na wanaharibu wakati. Wanajua tu wanunui. Sina sawa. Kwa nini wanaharibu wakati unapima? Bwana wasaidie. Haleluya. Usiwe mama wa kupima. Wazee sisi hatuna mambo mengi. Unaweza kaa na trosa moja miaka 5. Vitu trosa vingine ninavaa hata sijui nilinunua lini. Haleluya. Hawazijua alinunua leo. Imekaa mpaka inaanza kuisha tule to news. Na mzee anaendelea tu ana shida. Haleluya. Lakini wamama watapima wewe. Watapima. Yule mzee aliniambia, "Hey, wanapima. Wanapima hizi vitu. Hata zingine unaona kama zimepotea." Na wako busy throughout the day. Kazi inaendelea. Na jioni anatoka bila sema. Kuna kitu ameuza. Kwa sababu anaweza kupima. Wamepima mpaka wamepima sana. Haleluya. Ni kitu tunaweza kuavoid tu. Ni sawa sawa. Hiyo time unaharibu hapo ukipima. Siwendo utafute pesa, fanye kazi, utafute pesa, ukanunue sasa cash mara moja. Ni sawa sawa. Wata ununue. Sio kupima. Bwana atusaidie. Hiyo ni tamaa. Hiyo ni pepo. Hiyo ni roho ya kupima. Shindo katika jina la Yesu. Yeshiba kabisa. Katika jina la Yesu. Roho ya kupima. Haleluya. Ya kupima. Roho ya kupima. Nataka tufike hapo. Bwana atusaidie. Sawa sawa. Kama uko na hiyo roho ya kupima, achana nayo. Najua we are ambassadors of Christ. Kikuta kule sokoni unapima. Sinitashangaa huyu dada ni yule alikuwa kanisani siku ya Jumapili. Amepima pale. Inapitishwa hivi ingine, kwanza inaanza na nje inafanywa hivi. Kama inalafu sasa inavalishwa juu ya ingine. Haleluya, pima. Iishe katika jina la Yesu. Madeni hapa tumba, wadada unakuwa hata mpaka ubadilishe njia ya kuja kanisani. Kwa sababu mwezi umeisha na kitabu kiko pale. Wachana na hiyo katika jina la Yesu. Bwana akusaidie ukajue kujipanga na kutosheka na ile ambao uko nayo. Hati leo nimekula sima sana, wacha nikakope kaunga ya chapati. Ishindwe. Kwani lazima ukule chapati? Siwachana nayo tu.
ama sivyo. Toka siku hile utakuwa na pesa ya, ya kuweza kununua punga ya chapo. Sine sawa sawa. Hata kama unangojia. Sisi tulikuwa tunakula chapo Christmas peke yake. Na si bado tuko. Unakuwa hata ikipigwa kule kwa mke wangu kule tunasikia tukiwa hapa. Kwa sababu ya rufa ija sikika kwa mwaka mzima. Mafukuwe na kuwa very sensitive. Saa hii napigwa tu ukiwa hapo na usikia ya rufu. Sine sawa sawa. Na unga uja balika, mafuta uja haija balika. Lakini kwa sababu tulikuwa tunakaa tu bila hiyo kitu. Sine sawa sawa. Bwana atusaidie. Wacha Bwana atusaidie. Atusaidie. Tuondoe mito ya Jordani katika maisha yetu. Sine sawa sawa. Shetani anatumia kutukamata na kutufunga. Bwana atusaidie. Sine sawa sawa. Na usisahau hiyo anabasanga. Kuna mambo ambayo habasanga afanyi. Haleluya. Jizuie. Sijiunganishe. Maandiko inasema tujaribu sana tusiwe unequally yoked na watu wa ulimwengu. Wakati ambapo unaenda kukopa kwa mtaifa, ujue tu na sasa unajiweka kwa mateka, kwa mkono wake. Sine sawa sawa. Anaweza kukufanya lolote, anaweza kukuambia lolote. Na wewe ndio unastahili kuwa na nuru. Sine sawa sawa. Bwana atusaidie sana. Taka tuombe, pinamishe vichwa vyetu. Wewe ambao uko hapa unajua hali yako. Kama ni wapima pima, kama ni wa madeni, kama ni wa aligani, Bwana atusaidie. Taka unyoshe mkono wako kwa imani. Unajua kile ambacho Bwana anataka unataka Bwana akukomboe nacho. Mimi sitaki kujua, lakini ishara ni hii. Onyesha kwa mkono tunapoenda kuomba, Bwana ataenda kukutendea lolote lile ambao umekuta ni mto ambao unakusumbua. Nyosha tu mkono wako mahali ulipo tunapoenda kuomba. Na Bwana ninaamini ya kwamba ataenda kukusaidia. Baba ninakushukuru na kusema ni asante kwa neno lako Bwana. Umenena na maisha yetu, umenena na kila mmoja wetu. Ulisema neno lako halitatoka bure. Umesema katika Isaia 55 Bwana wetu na Mungu wetu ya kwamba neno lako halitatoka bure. Kama vile mvua inavyoshuka kutoka mbinguni na kuanguka katika ardhi na kuotesha mbegu, ndivyo neno lako lilivyo, litatimiza kusudi. Umenena na maisha yetu na neno lako limeegemea katika mito ambao ni ya madeni, imeegemea katika mito ambao ni ya tamaa, vitamaa za vito, maisha ambao yanakuja na yanakuwa ni bahari na mito mikubwa isiyovukika. Ninaomba kwa ajili ya wote ambao wamenyosha mikono yao, Mungu mwenye ukombozi na Mungu ambao uliowawezesha wana wa Israeli kuvuka mambo ile nyingine ya Jordan, hata hao ambao wanazama kwenye maji ya madeni, Bwana ukawakomboe, ukawakomboe Bwana, ukaondoe tamaa ndani ya mioyo yao, ukaondoe tamaa katika maisha yao, ukawape kuridhika. Wao ni nuru ya ulimwengu. Watu wa nuru hawaendi wakikopa kopa kwa mataifa, wako na kiasi, wanaishi kwa imani. Ninawaombea katika jina la Yesu, mkono wako ukawe juu yao kuwasaidia. Na wale ambao wamezama, wale ambao wajui madeni yatalipika namna gani, ninaomba roho wa imani ikawe ndani yao, roho wa imani kusimama imara kama wana wa Israeli, vile ambavyo walivyosimama wakasema Solomon, hapa kuna njia tutaipitia ngambo ya ndani ya hii bahari, hii mto, tukaende ngambo ile nyingine, na Bwana atazuia maji katika maisha yetu. Tunajua kwamba Bwana wetu na Mungu wetu, wakati ambapo tunatoka kwenye madeni tunaona kama hatutaweza kusurvive, ninawaombea kwa mkono wako wa hodari, Bwana ukawape njia ya kuepuka, na wale wako ndani kuweza kuwatoa kwa upendo na mkono wako wa ujasiri ukiwa pamoja na wao. Barikie siku zao kuona mema yako, Mfalme wa Mfalme na Bwana wa Mabwana. Asante kwa kuwa ni mwingi wa rehema na mwingi wa neema. Pengine uko hapa na unasema, Bwana nataka unifikie, niko na hitaji lingine, ama mimi ni mgonjwa, pia nyosha mkono nikaweze kuomba na wewe.
kwa hapa unasema Bwana nahitaji maombi kwa sababu ya hali yangu ya kihali ama mahitaji pengine ni kazi pengine ni hali fulani nyosha tu mkono Bwana hako pamoja nawe na Bwana ataenda kukusaidia baba ninakushukuru na kusema ni asante hii mikono imenyoshwa haija nyoshwa kwangu imenyoshwa kwako wewe ndio imani yetu wewe ndio nguvu zetu ninaomba katika jina la Yesu sawa sawa na mahitaji ya kila mmoja wetu ukamfikie na kumtenda mema aliye makazi na Mungu wetu na baba yetu hako na mambo yanayomsumbua Bwana ukatatue kila shida ukaondoa aibu maandiko inasema pale msalabani Mungu wetu na baba yetu uliaibika ili tusiaibike katika maisha yetu kafanyika maskini ili tukawa matajiri ninaomba milango ya baraka ikafunguke biashara zikanawiri watu kazi zao Mungu wangu na baba yangu zikaweza kuleta mazao na kuzaa matunda katika maisha yao ninawaombea wadada na wandugu ambao wako kazini mahali popote ambapo wameajiriwa ukaweze kuwainua wakapate ongezeko ya mishahara wakaweze kupata promotion katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai ukawape neema na kibali kutoka kwako mwana wa Mungu aliye hai kawape neema na kibali kutoka kwako falme wa fome wa kuhifadhi kazi zao hata kama shida zimeinuka inakemea maroho ya kuonewa na waajiri inakemea maroho za kuteswa na maajiri inakemea maroho ya redundancy katika kazi katika jina la Yesu wewe ndiwe Bwana wa majeshi wale ambao Bwana hawapati usingizi kwa sababu kuna tisho katika kazi zao Bwana ukawape suluhisho ukawavushe na mbele nyingine ya Jordani na mkono wako wa hodari mwana wa Mungu aliye hai tubarikie kuona wingi wa rehema zako tubarikie kuona wingi wa neema yako bariki kazi ya mikono yetu watoto wetu wakale wakanywe vizuri wakatembee wakiwa na ujasiri kwa sababu ya uridhisho ambao umeridhisha familia zetu kwa sifa na utukufu wa jina lako Yehova ulisema tulete mizigo yetu kwako na utatupumzisha pumzisha kila hali kwa uweza wako ninawaambia wote ambao wamekuja wakiwa wanaumwa maandiko inasema kwa mapigo yako msalabani tumepona nami ninajua wamepona ile ambao wanaosikia sio ugonjwa it is a shadow from the dark kingdom ninaomba hiyo shadow ikaondoke mashadow ya kansa yakaondoke makazo ya kuuma na mifupa mashadow ya kuuma na mifupa yakaondoke maandiko inasema ya kwamba shetani anaguruma kama simba na vitu vyake vyote ni fake ni vitu ambavyo sio vile ambavyo tunavyovijua magonjwa kazi ya ibilisi tunaamrisha mapepo wa magonjwa toka uende katika jina la Yesu achilia achilia mahali umekamata achilia hiyo nafu umeketia ya kuleta pressure katika mwili achilia nafu umeketia ya kuleta kuoma na mgongo achilia hiyo nafu umeketia ya kuleta kuoma na kichwa hama toka uende katika jina la Yesu inanyosha mkono wangu kinyume chako inakemea hiyo pepo inaikemea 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 toka uende katika jina la Yesu neno la Mungu linasema ile turuhusu twende tukatoe mapepo toka wewe pepo toka uende katika jina la Yesu naombea watu wa Mungu kuwa huru na kuwa huru kabisa na kutembea katika afya na mamlaka Yesu ulikuja ili tuwe na uzima na uzima tele tele bariki maisha yetu bariki na njia zetu bariki na kila mzee na kila dada na watoto walio hapa katika kanisa hili tunaomba mkono wako kawe juu yao kuwashindania na kuonekania leo na hata milele na milele katika jina la Yesu tumepata kuomba